Tafakari ya neno la Mungu katika Dominika ya 14 ya mwaka B wa kanisa, tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2024. Wapendwa wasikilizaji wa Radio Tabora FM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Dominika ya 14 ya mwaka B wa kanisa. Masomo yetu katika Dominika hii ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha nabii Ezekieli sura ya pili aya ya pili hadi ya tano. Somo la pili linatoka katika waraka wa mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya 7 hadi ya 10, na somo la injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 6. Karibuni tusikilize injili. Yesu alitoka akafika mpaka nchi ya kwao. Wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa sabato, alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa wakisema, "Huyu amepata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Huyu si yule seremara mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni? Na maumbu yake hawapo hapa petu? Wakijikwaa kwake, Yesu akawaambia, "Nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Akastaajabu kwa sababu ya kutoamini kwao." Neno la Bwana. Sifa kwako Kristo. Ndugu zangu wasikilizaji, masomo ya Dominika hii yanatafakarisha juu ya uwepo wa Mungu kati yetu. Yeye anayefanya kazi kati ya watu na ndani ya watu wake. Tunapaswa kujiuliza, je, tunayo imani ya kutosha kutambua uwepo wa Mungu kati yetu? Je, tunao unyenyekevu wa kutosha kupokea ukweli wa injili pasipo kutazama sana mazingira au njia ambayo kwayo ukweli huo unatufikia? Tunahitaji unyenyekevu wa kiimani kuweza kutambua uwepo wa Mungu na kulipokea neno lake ambalo ni chemichemi ya maisha yetu na kulieneza kwa watu wote. Katika somo la kwanza, nabii Ezekieli anapokea nguvu ya kimungu na anatumwa kuitenda kazi ya Mungu. Hata hivyo, nabii anaonywa juu ya uasi wa taifa ambalo kwalo anatumwa kupeleka ujumbe wa Mungu. Ni taifa lenye kuasi. Hata hivyo, bado anatumwa, anahimizwa kuifanya kazi yake pasipo kujali uasi wa watu anaowaendea. Ni kweli ni Mungu anayefanya kazi ndani yake, naye nabii ni chombo cha kufanikisha kazi hiyo ya Mungu. Nguvu ya nabii ipo katika imani kwamba Mungu ndiye anayetenda kazi ndani yake. Nabii ni msemaji wa Mungu. Hivyo watu wanaolisikia neno la nabii wanapaswa kutambua kuwa Mungu mwenyewe amekuwako miongoni mwao kwa hali halisi. Si uwepo tu wa nabii kama mwanadamu, bali uwepo wa Mungu anayetenda kazi kupitia nabii huyu. Katika somo la pili, mtume Paulo anadokeza kuhusu changamoto anazopitia katika utume wake. Anapitia majaribu mengi
anao wapinzani wengi na hata mjumbe wa shetani anampatia taabu. Hata hivyo, Mtume Paulo anayapokea yote kama mambo ya kumkumbusha kwamba asijitazame yeye mwenyewe katika juhudi zake za kitume, bali amtazame daima Kristo aliyemuita kuifanya kazi yake. Mtume Paulo anatambua kwamba nguvu yake katika utume inatokana na karama za kipekee alizopewa na Mungu, na anayo sababu ya kuvumilia magumu yote na kusonga mbele kwa matumaini, kwa sababu ana imani katika yule aliyemuita kuifanya kazi yake. Katika Injili, Yesu anakataliwa na watu wa kwao. Watu wanashindwa kumtambua kuwa Yesu ni nani. Tatizo si ujumbe anaoutoa Yesu, bali wana tatizo katika historia na ufahamu walionao juu yake. Alihesabika kama mmoja wao aliyefikiri na kutenda kama walivyofanya wenyewe katika jamii aliyoishi. Lakini mabadiliko makubwa yanayotokea baada ya miaka mingi ya kuishi pamoja nao yanakuwa sababu ya kuwashtua. Wanajiuliza, huyu ameyapata wapi haya? Rejea Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 6 aya ya 2. Kwa maana kwamba Yesu alionekana kuwa na kitu cha ziada kuwazidi wao katika kunena na kutenda kwake. Hata hivyo, kukataliwa na watu wa kwao hakumfanyi Yesu aiache kazi yake, bali anasonga mbele kwa nguvu zaidi. Anadumu katika unabii wake kwa kuwa anajua anao wito mkubwa zaidi kuliko upinzani mdogo anaopokea kutoka kwa watu wa kwao. Mpendwa msikilizaji, katika maisha yetu ni kama ilivyokuwa kwa nabii Ezekieli na kwa Mtume Paulo. Yaani, sisi sote tumepokea wajibu wa kinabii kwa njia ya ubatizo, na hivyo kushirikishwa kazi ya Kristo ya kutangaza neno lake. Rejea Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 16 aya ya 15 na Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 26 aya ya 19 hadi ya 20. Ni wajibu tunaopaswa kutekeleza kama Wakristo. Kila mmoja anatumwa kuwa mjumbe wa Mungu pale alipo, na hasa kwa jamii inayomzunguka kama alivyofanya Yesu kule Nazareti. Aidha, siku hii ya leo tunakumbushwa kwamba katika kutimiza wajibu wetu wa kutangaza habari njema na kumshuhudia Kristo, tutakutana na changamoto nyingi za upinzani na kukataliwa. Yesu, kwa kulifahamu hilo, alipodharauliwa na watu wa Nazareti, aliendelea kuhubiri na kutenda miujiza bila kujali hali ile, akiwajibu kwamba, nitanukuu, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Mwisho wa nukuu, kutoka Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 6 aya ya 4. Hata hivyo, ni kwa changamoto hizi mbegu ya Ukristo ilimea na kuwa na mizizi na hata kuzaa matunda. Nasi tuwe na hakika kwamba tutakutana na changamoto kama hii. Zaidi, tutapingwa au kukatishwa tamaa na ndugu, jamaa na marafiki, sio tu katika kutangaza neno la Mungu, bali pia katika harakati zetu za kujiendeleza katika nyanja mbalimbali za maisha yetu. Pia neno la Mungu linatusihi kwamba tudumu katika njia njema, na hivyo tutapata matunda mema. Zaidi ya hayo, tunapewa tumaini kuwa Mungu
hatukatii tamaa, bali anataka tupate wokovu. Tazama jinsi alivyomtuma nabii Ezekieli kwa taifa lenye kuasi. Wasi wa watu hawa si kikwazo kwa Mungu. Anamtuma nabii bila kujali kama watakataa au watakubali kumsikiliza. Katika kutangaza neno la Mungu, sisi kama binadamu tunaweza kuwa na madhaifu mbalimbali ambayo yanatutia wasiwasi na kupunguza juhudi zetu katika kufanya hii kazi ya Mungu. Tunakumbushwa kujifunza kwa mtume Paulo, ambaye kutokana na udhaifu wa mwili wake alijifunza kwamba kufaulu kwake katika kazi ya kuhubiri injili si mapato ya nguvu yake mwenyewe, ila ni neema ya Mungu, na Mungu alimhakikishia kwamba neema yake itamuongoza katika kufanya kazi hiyo. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Mwisho wa kunukuu kutoka waraka wa pili wa mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya 9. Kwa hiyo katika kufanya kazi ya uinjilishaji, tuombe neema ya Mungu ituongoze, maana tukiwa na neema hiyo, taabu za mwili si kitu. Pamoja na kwamba tunatumwa kutangaza neno la Mungu, wakati mwingine sisi wenyewe tunahubiriwa neno hilo na watu wengine. Tunafundishwa pia kuwa tunatakiwa kulipokea neno la Mungu bila kujali hali ya yule anayetuhubiria. Mfano, hali yake kiuchumi, kitaaluma, kabila, uraia, jinsia, na mazoea yetu katika kuishi naye katika jamii zetu, kama ilivyokuwa kwa watu wa Nazareti waliposema, nitanukuu, huyu si yule seremara mwana wa Maria na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni? Na maumbu yake hawapo hapa petu? Mwisho wa nukuu kutoka Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 6 aya ya 3. Tunatakiwa kulipokea neno hilo kwa sababu ni neno la Mungu ambalo limekuja kwetu kwa njia hiyo. Tukitaka kusadiki na kuelewa ufunuo wa Mungu, lazima tuwe wanyenyekevu kupokea neema ya Mungu inayoletwa kwetu kupitia watu ambao wakati mwingine tunawafikiria kuwa ni wa kawaida sana. Tumuombe Mungu kwa njia ya mwanae, tujaliwe kulipokea neno lake na tujaliwe ujasiri na neema ya kulitangaza neno lake kila wakati, kila mahali na katika kila hali, kama mtume Paulo anavyomhusia Timotheo. Rejea waraka wa mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya pili. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Odilo Christopher Bariki kutoka Jimbo Katoliki la Kayanga, ninayesoma masomo ya Taalimungu mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.